ambaye itakuwa inatendeka pale. Mimi nikimalizia ni kusema asanti kwa magavana wetu, tuendelee kufanya kazi. Na hapa Kericho, County Commissioner na timu yako, na shukuru nyinyi. Vita dhidi ya pombe inaendelea vizuri, 70%, lakini 30% bado. Nataka mutie bidii machiefs wetu. Mnajua tulikubaliana na hatuna vita, sisi ni marafiki, ya kwamba katika location yako wewe kama chief na pombe hamwezi ishi nyinyi wote pale, lazima mmoja aondoke. Na kwa sababu pombe haina akili ya kuamua kama itaondoka ama itakaa, jukumu la uamuzi ni juu ya chief. Na unajua tunataka kutoa machifu kadhaa kabla Christmas waende nyumbani, ndio wakuwe funzo kwa wengine wale wazembe. Na nyinyi watu ya Kericho mnajua ni marafiki zangu, na rais mlitupigia kura vizuri. Itakuwa ni uchungu mingi sana kwangu nikiona machifu wakienda nyumbani. Kwa hivyo namuomba kwa heshima machifu wetu kujikaze, mtoe miguu kwa gunia, mng'ang'ane na hii watu na madawa ya kulevya, ndio nyinyi muweze kuendelea na kazi, ndio mshughulikie watoto wenu. It will be very painful for me to sanction a few chiefs in Kericho to go home because you are our people and we love you and you supported us and prayed for us. Please spare me that agony to make that decision by doing the right thing. Wale wote wanauza hizi pombe machifu mnawajua, wale wanauza bangi kunawajua, you know them. Just make a decision and save your job because you need it. Hii kazi kupata ni kibarua ngumu, ile kazi kidogo huko nayo uchunge. Na mimi kwa sababu nimepewa kazi na rais nipambane na hiyo pombe, mimi sitaki kumwaga unga yangu. So nikiona wewe unataka kunimwagia yangu, nitamwaga yako kwanza. Si ndio tunasema? Sema kuva dereva kuva nini? Makanga. Sasa nyinyi machifu na DCC msiniangushe. Mimi kazi nilipewa na rais niko na haja naye. Nataka niichunge sana. Mnajua pahali nilikuwa pahali mbaya sana. Sasa mimi sitaki kurudi hapo. Kwa hivyo mimi nikiona mtaharibu yangu, mimi kwanza nitamwaga yenu, ndio yangu imwagike baadaye. Kwa hivyo nyinyi ni watu wazuri na tumeshukuru sana, and those who are continuing with this program tunatakia nyinyi mema, na tuko na matumaini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na nyinyi siku ya Ijumaa pamoja na rais wetu ambaye ako huko China aking'ang'ana na watu ya huko weupe kuona atatuletea nini. Na tumemwambia rais ahakikishe.